Nitakuachilia. Utaniachilia? Mwa. Nataka kukuonyesha kitu ya mtu, kitu ya kampuni ukichukua na faa ulipe. Taa nataka, nataka na sola pia. Fanya haraka. Wewe fanya tu kila kitu yenye unataka, fanya tu. Kule kuja kutukua tangu bila wewe nani? Ah, wewe fanya tu kila kitu yenye unataka. Taa yenye ulipi, fanya tu. Fanya kila kitu. Fanya tu kila kitu yenye unataka. Yenye unataka. Nataka taa, sola na stand. Hizo vitu tatu. Sababu umeshindwa kulipia taa. Haupatikani kwa simu, utaki kulipia taa, nimekuja kuchukua taa, unataka kunipiga. Fanya tu kila kitu yenye unataka. Hey boy. Hii taa ni ya kulipia aa kuja kuchukua. Unalipanga hii taa? Huo unailipa? Hey. Huo unailipa? Ungekuwa unailipa ningekuja hapa. Kwa nini umekuja? Ningekuja hapa. Wewe fanya tu vitu zako, fanya tu. Hebu kuja. Hebu kuja. Unajua nitakukosea. Nikosee uone. Unajua mimi nani? Nitakukosea. Nikosee. Hii picha naona mapicha. Ikiwa uwezi lipia taa. Taa imekaa siku 123 haulipiangi. Nataka kuriposesi hii taa. Nataka chicha. Nataka stand. Hizo vitu tu mbili.